asubuhi nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais na kumjulisha kwamba leo naenda na Singwea. Na Singwea ina vijiji vimepata athari ya kuvamiwa na wanyama. Kuja kwangu kutatokana ule mjadala wa bunge, na sisi serikali tulitoa maelekezo kwa wizara, lakini pia tulitoa ahadi ya kushughulikia tatizo hili. Najua huko tayari athari ishapatikana kwa maana imetokea. Ndio kwa sababu leo niliamua kupita, hata niliposikia kwamba huko mbele kuna wananchi wamesimama, nikamwambia tusimame hapo. Kali jukumu langu lisikie kero. Kali jukumu langu tuwe miongozo ya namna ya kutatua tatizo hili. Maeneo haya yote vijiji vyao viko kwenye mipaka na mbuga zetu. Sisi huku ni wale na maeneo haya tuko karibu na Selu na mbuga ya Mwalimu Nyerere. Kwa ilikuwa Selu yote, lakini imekatwa mara mbili, Mwalimu Nyerere na Selu. Maeneo haya yote wanyama sasa wanatoka kwenye makazi yao wanakuja kwenye makazi ya wananchi. Tunatambua kuna mwenzetu ametangulia mbele za haki kutokana na hawa wanyama. Nipotoa pole ni pamoja na ile familia iliyompoteza mwenzetu. Huwezi kuthamanisha maisha ya mtu na mnyama. Mtu thamani yake ni kubwa na huwezi kuifikia thamani yake. Haijawahi, hata ungeona bilioni 100 haiwezi kufanya uhai wa mtu. Tumpokee pole za serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais, na sisi wasaidizi na sisi ndugu zetu na majirani pia waliokuja kushiriki kumshirikiza kwenye nyumba yake. Endelele tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kulaza roho yake mahala pema peponi, amina. Tumeagiza kamati ya maafa ya ulaji ilete vyakula vitakavyosaidia kupunguza gharama za mnunuzi, ili angalau kwenye mzunguko ule kwenye masoko uendelee kuwepo kama hatua ya awali. Wakati kamati ya maafa ya mkoa inakaa kutathmini namna bora ya kufanya, kwanza tutambue ni nani amepata athari kubwa kabisa, na serikali itaona namna nzuri ya kuondoa tatizo hilo au kupunguza kwa kiasi kubwa tatizo hilo, ikiwemo na udhibiti kwamba hili sitokeze tena. Kwa kwenye eneo la upungufu wa chakula ambao umeeleza kwamba watu wamepata shida, watu hao wameanza kula vyao vitaharibiwa, lazima kufanyike tathmini ya kujua nani shamba lake liko wapi, vinaharibiwa kwa kiasi gani, na je athari ikoje. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika hili, baada ya mjadala ule ulioanzishwa na mbunge wetu wa Singwea Dr. Kinguile, ametoa kibali cha ajira cha makamanda 6,000 wa wanyamapori ambao watasambazwa kwenye vituo hivi. Kwa hiyo utakuwa na askari wa kutosha kwenye maeneo haya. Sisi baada ya kutukuta hili leo tukuta, kwa kweli tulifarijika na ujio wa viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mheshimiwa hapa ujio wake wa pili. Lakini kabla yeye alikuja katibu tawala, siku ya mazishi tulikuwa naye, kwa kweli walitufariji, na hata baadaye akaja naibu waziri. Bahati nzuri maneno yake yalikuwa busara ya kutujenga tuwe na subira kama ulivyosema mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia na wewe tunaweza tukakupa pole kwa sababu umeacha majukumu mengi ya kitaifa umekuja hapa. Hii eneo la kijiji hiki lilikuwa lifikiki kwa viongozi wengi, lakini kwa tukio hili umelazimika kuja, na sisi tunaona kwamba ujio wako yani umetujali sana, hatuna la kukulipa. Kwa hivyo sisi tumefarijika, tunasema asante sana, na viongozi hawa uliowakabidhi madaraka kwenye nafasi zetu hizi tulizo, tunawaombea moyo wao endelee.